Gentlemen, nao nimeshafika Kisumu nini Kitale mahali show ya Oga Obinna the Top na demo ya Facebook itaweza kufanyika, na nimeweza kuja mpaka hiyo hoteli ambayo inaitwa Westside Hotel. Mambo inaendelea kupangwa vizuri sana, tukiwa pia ready kusupport our baby. Na maybe wale ambao mjabai ticket, unajua leo ndio siku ya mwisho, kesho itakuwa mambo iko shwari. Tunaambiwa kwamba ticket ni shilingi tu 500 na watu wote mnakaribishwa. That's why nimekuja huku, nimeweza kufika leo at least pia muweze kujumuika na mimi kwenye 254 Digital News, nikiweza kuwaletea hii taarifa moja kwa moja. Mambo mcheketo, mambo shwari, mambo sawa kabisa. Nakwambia Oga amejipanga, mambo iko welo, mambo iko shwari, hakuna nini. Hapa ndio building ambayo ataweza kufanyia ile show yao kali zaidi. So guys, nitakuwa na zid tu niweze nione kama nitaweza kufika kwao, si hentu tuone ni matayarisho vip gani inaendelea kule. Na tunaarifiwa kwamba demo wa Facebook ameweza kuwasili kwao kule Sihentu. Nakwambia Kitale, Kitale environment iko sawa kabisa. Kitale environment iko shwari kabisa, mambo iko shwari kabisa. Kuna mambo huku iko shwari kabisa. Tunaona watu ni kujipanga jipanga, kama mnaona tu baadhi ya watu tu wako pale wanajaribu kupanga panga zile tents. That's why mambo imeanza mapema juu tunajua kwamba inafanyika hapo kesho. Maybe ni kizoom kwa umbali zaidi, mtaona ni Westside Hotel. Show kubwa sana itafanyika hapo Westside Hotel. So naona mambo imeanza kuandaliwa vizuri sana. So keep tuning kwa 254 Digital News, tutakuwa na wajuza mambo zaidi, na hapo kesho tutakuwa naletea video kali kali tu kwa kina baby, kwa kina Oga Obi, kwa kina Oga demo, kwa kina Oga Obi, na usi watu wangu wa nguvu. So maybe wacha niwatembeze kidogo town hadi Kitale, muone venye Kitale iko town. Sawa, so guys, nawapeleka muone hata town Kitale, kisubiri kesho show ambayo itaweza kufanyika hapa 254 Digital News. Nakuwa nawaletea moja kwa moja, but nataka tu niwaonyeshe town Kitale kwenye kuko. Maybe mwenye amjue Kitale, mnaweza kuja mfike mapema mjue the place mahali hiyo show ya Oga Obinna na demo wa Facebook itaweza kufanyika live hapo kesho. Watu Kitale watajitokeza kwa wingi. Watajitokeza kwa wingi kuja kwa hiyo show. So, tunaingia Kitale town. Okay, inafanyika kando kidogo na Kitale town, but ni karibu tuna Kitale town. So wale ambao mko mbali Nairobi, watu mnataka kuja ku attend, ticket ni only 500. Mnakaribishwa wote. Wote mnakaribishwa. Mkuje kucheke mamboya. So Kitale town, yo kudonjo Kitale, mambo yuko shwari, mambo yuko fiti siku zote. Team Oga Obinna wamejipanga, nakwambia mambo yuko shwari kabisa. So kama wewe ni mtu ambaye uko mbali, maybe unaweza kuja Kitale. Kitale lodging ni guest house, ni bei rahisi sana. Unaweza kuja tu ujipange, ndio hivi kesho tuweze kusurprise our girl baby demo wa Facebook. Mjitokeze kwa wingi guys. Ticket ni shilingi 500 tu. Nashindwa ni kwa nini hautahudhuria. Siku zote nakwambia kosa uchekwe, kosa uchekwe. Kosa kuhudhuria uchekwe.
So from Kitale town to mahali show itaweza kufanyika, it's only 70 bob kwa pikipiki. So maybe utakuwa Kitale town na unataka kufika pale, unaweza tuchukua pikipiki, ni shilingi tu mia, shilingi 70. 70 bob na utaweza kufika kwenye show, itaweza kufanyika hapo kesho. Team 254 Digital News, keep tuning. So Kitale town tumeingia. Naona si mbali, unatumia tu like 5 minutes kwa Kitale town. Kitale town. Kitale kumejengwa. Natembea amefanya kazi. Natembea amefanya kazi nzuri zaidi. Watu naona Kitale imengarishwa zaidi. Kitale naona mambo iko shwari kabisa. Ameweza kungarisha zaidi. Ni town kubwa, ni city kubwa. Kama wale ambao mjui pia Kitale ni capital city. I think so, ni capital city of Nairobi. No, Kitale is not a capital city, it is Eldoret. At one day, one time, itakuwa hivo hivo. So, mzidi kukeep tuning kwa 254 Digital News, itakuwa na wajuza ni nini haswa inaendelea before tuweze kufika kwa show ambayo itaweza kufanyika hapo kesho. Tukiwa na Oga Obinna na bibi wake demo wa Facebook, au sio? I love you all. Keep tuning. Drop your comment hapo kama tuko pamoja na nyinyi au sio?